mtazamaji wa Jim News TV, hapa ni katika chuo cha Western Bible College kilichopo hapa Ilolangulu katika mkoa huu wa Tabora. Na mahali hapo kunafanyika kongamano kubwa sana ama semina ya uongozi kwa viongozi katika kanda hii ya Magharibi. Fahamike tu kwamba makongamano haya ama semina hizi kwa viongozi zimefanyika katika kanda mbalimbali. Tukianza na jiji la Arusha, lakini pia jiji la Arusha katika kanda ile ya kaskazini, kanda ya kati ambapo kongamano kama hili limefanyika katika pale chuo cha Biblia Dodoma, lakini pia kanda ya Ziwa ambapo semina hii imefanyika katika chuo cha Biblia pale katika jiji la Mwanza, na sasa ni katika kanda hii ya Magharibi ambapo tunafanya katika chuo hiki cha Western Bible College. Tunakwenda kuzungumza na viongozi mbalimbali, watuambie yale ambayo yamefanyika mahali hapa. Na leo ni siku ya mwisho, siku ya Ijumaa. Tunakwenda sasa kuzungumza na katibu wa kanda hii, mchungaji ambaye pia ni mkuu wa chuo hiki cha hapa Western Bible College. Atatuambia yale ambayo yamefanyika mahali hapa, lakini pia mwitikio ukoje tofauti na makongamano yale yaliyopita. Katibu mtazamaji wa Jim News TV, natamani kufahamu yale ambayo yamefanyika mahali hapa. Karibu sana. Asante. Jina langu naitwa mchungaji Kenedy Lukilo. Ni mkuu wa chuo cha Western Bible College hapa Tabora. Tupo hapa ni mwaka wa 5. Chuo hiki kimekuwa ni kituo kikuu pia kwa ajili ya mikutano, makongamano mbalimbali katika kanda ya Magharibi. Inajumuisha mikoa ya Katavi, mkoa wa Kigoma, Tabora, Shinyanga na Simiyu. Tumekuwa tukifanya makongamano kama ya maombi, semina mbalimbali. Na katika muda wote ambao tumekuwa na makongamano mwaka huu wa 2023, kwa mara ya kwanza tunaanza kuona kitu cha tofauti. Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana katika kongamano ambalo tulifanya kuanzia tarehe 28. Kumekuwa na semina ya uongozi kwa viongozi mbalimbali katika kanda, katika kanisa letu. Viongozi hawa ni viongozi wa sehemu, kamati za sehemu, pamoja na idara zote, pamoja na majimbo. Kweli tumekuwa na mwitikio mzuri. Tumekuwa na watu wasiopungua 345. Rekodi hii ni mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Tumekuwa tukipokea watu 80, 50. Tukasema watu wamejitokeza, lakini ya safari hii ghafla imetushangaza. Tunamshukuru Mungu kwa hili, na tunaamini kwamba ni hatua nzuri na ni mwanzo wa mwelekeo mambo makubwa yanayokwenda kutokea kwa mbele katika kanisa letu. Pengine sasa ni nini cha kuambia wajumbe hawa ambao wamehudhuria katika semina hii mara baada ya kumalizika siku hii ya leo, watakapokuwa wanarejea katika maeneo ya kazi? Ni nini cha kuambia wajumbe hawa? Mambo yaliyofundishwa ni makubwa sana yanayohusu uongozi. Kwanza kabisa, watu wanatakiwa kujua kwamba ni viongozi katika nafasi zao, wakiutumikia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunachowaambia ni kwamba wasimame na haya waliofundishwa na kisha wakayaishi na kuwafundisha wengine, kwa sababu mafunzo haya kwanza yanakusudia kumbadilisha mtu binafsi, lakini pia huyu mtu binafsi anatakiwa kawe chachu kwa watu anaowaongoza, na ndiko mabadiliko yatakapokwenda kutokea, lakini yataanzia kwa mtu binafsi sawasawa na jinsi alivyoamua kuyapokea mafunzo haya na kuyaishi na kuyafanyia kazi na kuwafundisha wengine. Pengine hayo sasa ni yale ambayo amezungumza katibu wa kanda hii ya Magharibi. Lakini chuo hiki kimekuwa kikipokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya taifa la Tanzania. Pengine ana nini cha kuzungumza kuhusiana na wanafunzi ama usajili wa wanafunzi? Chuo kinafunguliwa lini? Mahafali yakoje na namna gani wanafunzi wanaweza kufika katika chuo hiki? Karibu. Chuo hiki kipo mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui. Kijiji kimoja kinaitwa Ilolangulu, ni kilomita takriban 20 kutoka mjini Tabora kuelekea mashariki, barabara ya kwenda Urambo. Mahali hapa ni mahali pazuri, ni mahali panapofaa kwa masomo. Mazingira yake ni tulivu, hakuna mwingiliano wowote. Kwa hiyo ni pamekaa kitaasisi, na tunawaalika wanafunzi wengi wanaotamani kuja mahali hapa. Ni mahali bora sana kwa taasisi ya masomo, na
tunawakaribisha na wengine wanaotaka kujiunga na chuo hiki. Tutafungua kwa muhula huu tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu, na tunawakaribisha na wale wanaokuja kuanza kwa mara ya kwanza. Bado nafasi ipo, watajiunga na masomo na kuendelea kama kawaida, na wale ambao wamekwisha kusoma mahali hapa mwaka huu, tunamshukuru Mungu, tunatarajia kuhitimisha wanafunzi takribani 40, na ni mahafali yetu ya 4, itakuwa ya 5. Tumehitimisha toka mwaka 2019 na mwaka huu itakuwa mahafali ya 5. Na wengi kati ya wanasemina waliokuja huku, wengine ni viongozi, wako wengi mahali hapa. Kwa hiyo chuo hiki kimekuwa ni chachu kubwa sana ya injili katika kanda hii ya Magharibi. Kuona wewe mwanafunzi ambaye bado hujapata nafasi ya kuja hapa, tunakukaribisha uje ujiunge, tujenge ufalme wa Mungu tukiwa na maarifa ya kutosha.